Na ndi ni shoki nyaneria muingi utigito wa thamete tunwa ni kumaka na ni undu wa video imwe irira gitrend muno ndi ni shoki nyaneria ya muiretu mari hamwe na mamu wao uria ni mamu wao rakioneka video ini no iria ngukorwo ngikuonia na muiretu wa gaikorwo akimwira ciugo njuru muno ciugo cia urathoni na ngwenda uthikiririe video ino video ira igitrendete muno ndi ni shoki nyaneria aingi makimikumithia na njira nene makiuga ati muiretu uyu ona gutuika mitugo ya nyina ni ire yakiigwika ndikiri miega ati arakiagira mushari wake gitio akusi au unajua wakati ulizaliwa madaktari walicheka walikuwa wamejua nimezaa shetani. I think no wonder they laughed. Shetani walicheka. Ni bora urudi kwa bwana yako. Urudi kwa bwana yako nini? Sirudi kwa mtu alinichiti. Sio ukutusumbua na bwana za bwana za wengine. Hata urudi kwa mtu alikuchiti wewe uko na yeye. Anaweza cha bibi yake juu yako. Eh? Au unaongeaje koi? Au usinilete. Kwanza wa mama Jora waambia fungangio mdomo yake. Mimi kesho akiniongelesha hivyo tena na tunapatana. Huyo amenikosea heshima hata kama. Usinga. Hata kama mama Jora amenikosea heshima au amenikosea zaidi. Mimi zingine sisi takuja kuongea na mama yako. Na niambia unaniambia nini? Unajua na chitingi kwa nini? Ama unajua anaendaka na hao wanaume kwa nini? Kama afikia unakulanga nini unakunywanga nini? Sasa naweza gani nikule chakula za wana umenasimamisha na mabwana. Kwani sasa unakula nini mama? Unakula nini? Na sokera mzuri huo. Mzuri kwa soke. Mimi rudi kwa babako. Mimi rudi kwa babako wiki moja ukarudi. Mimi na. Mimi nenda kwa babako wiki moja ukarudi. Sungaka huko kwa babako. Ukakaa huko kwa babako huko. Ulienda ukarudi wiki moja umerudi. Hii mimi sitaki kukaa na mama ya Kamba. Mimi sitaki kukaa na mama ya Kamba. Hii unajua anga nzuri kwa maisha yako wewe. Usinilete. Mimi adlonga sendangi na bwana za wenyewe. Wewe. Uki. Wewe. Wewe mwenye unaleta ngamboro hapa mwenye mrefu mkonda. Sindio, si mboro di bibi yake ni wa mbali. Unaenda tu na di next door. Aba next door. Yes, mama Mweni. Mama Mweni unaenda na bwana mama Mweni. Mulitolewa ile siku kwa bafu. Nimekwambia uninyamazie wewe. Mulitolewa kwa bafu ya nini? Mnakula ni hadi kwa bafu. Wewe kilela wewe. Unasema yangu nipigie babangu nimbe kwanza huko. Unasema ukipigia babangu si ulienda wiki moja ukarudi. Si ungeenda huko ufunzwe adabu na mama akambo pate akili. Hai. Haezi. Na pia kuna mama hizi atatainia ujinga yako na kuanga naye. Wako sasa kuentertain. Wewe bora wachana na mabwana za wenyewe. Una wako nimechukua. Hata huyo mama Joe huyo bwanake anaweza milisha. Anaweza hata kugumisha gari kai. Akina bene mlezi. Adu uangaliange unangazo. Nimekuuliza unaona kama naweza niendesha mimi? Wewe unaendangana naye jia? Ana mkwambia anaendangana naye. Hai. Utakuwa unasikiliza mshana za watu uko na unazia mimi. Si hata upatie mama yako heshima. Mwambiange. Mwambiange si ni best yako. Mwambiange asijaribu kunisomisha. Kesho akinisomisha na watu sinyi wote. Amdaku ananga akili. Ndio maana amekonda hivi. Endea bwana yako. Shunde hapo umeenda na mabwana za wenyewe.